Serikali imesema makampuni na taasisi zote nchini zina wajibu wa kushiriki katika kujilinda na kutibu ugonjwa wa malaria ambao umekuwa tishio kubwa kwa uhai wa maisha ya binadamu. Tupate taarifa zaidi. Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Saif Rashidi ametoa wito huo mwishoni mwa wiki jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya siku ya malaria duniani iliyofanyika kitaifa jijini humo, ambapo amesema kutokana na elimu iliyotolewa na wizara yake na taasisi kadhaa dhidi ya malaria kumekuwa na kupungua kwa ugonjwa huo kutoka 18% mwaka 2007-2008 mpaka 50% mwaka 2008-2013. Kutokana na kutekeleza mikakati iliyopendekezwa kimataifa, serikali yetu imepata mafanikio mengi. Takwimu za utafiti wa viashiria vya malaria na virusi vya ukimwi ya mwaka 2011-2012 zilizotolewa hivi karibuni zinaonyesha kuwa maambukizi na uwepo wa vimelea vya malaria yamepungua kwa 50% kutoka. Kwa upande wake, afisa mkuu wa kampuni ya simu za mkononi Zantel Bwana Prantap Goshe amesema wadau katika sekta binafsi hasa makampuni ya simu wana nafasi muhimu katika kufanikisha mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. We have been trying to help this noble cause. Over the last 3 years, we have been trying to educate our staff through various workshops, communiques, etc. Kampeni ya Tuungane Kutokomeza Malaria ilizinduliwa na Waziri Mkuu Mizengo Pinda Desemba 2012 ikiwa na lengo la kuhamasisha makampuni binafsi kutoa elimu na viandarua kwa wafanyakazi wake ili kujikinga dhidi ya malaria. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Makala, Channel 10.